Unajua siasa ni soko huru. Siasa ni soko huru. The democracy I believe in, Honorable Malala, is very simple. I've known you before you joined ODA. Japheth, I was working with him for him to become MP. Governor Ongwae has worked with me as an MP and as my governor. All these people in front here have worked with me. I can't be their enemies. The president is my friend. So when you see me criticizing him, it's not that I hate him. I just want him to listen to me. So, kila wakati mkiniona nikizungumza kule, hata kwa runinga, nikisema bwana rais, bei ya unga iko juu kidogo. Hii msikasirike, wacha rudishe chini. UDA itakuwa nini? Popular. Na wasiasere, nitamotewe tingora motewe. Wasewa no? Lakini nimo sigete, nimba sigete, genrego kolega asiengi ya mogo kora, ekere chipati chile ibere. Kama sasa UDA iwe na nguvu hapa Kisii, ndio sasa nyinyi mtaweka governor kwa oversight, ndio afanye kazi yake. UDA kikiwa weak, kazi haiwezi kufanyika wapi? Kisii. Serikali kule juu, President William Ruto, tunamheshimu, wacha afanye kazi yake, wacha alete maendeleo. Mimi kama senator ya Kisii, nita oversight head of state. Na mtamu oversight with respect and dignity. Tewe na nige, sowe kimbra mwake gule. Ya sawa sese ni moko ira na ankamo ira nevu ya. Abana wa minto, I beg you take care of our community. Osoro, ole ndaba antaba ya.